Jama wengine wamekuja hapa ati wanasema wanatuletea maendeleo. Baba wali wawe, hawa wajamaa walikuja kuzindua miradi ya county government ya Vihiga county. Kama ni hospitali, hospitali zile zilijengwa na Akaranga na Utitiro, hizo ndio wanakuja wanasema wametuletea maendeleo. Barabara ile walifungua kitambo, majengo Kisambai, Amisi, Shamamomo, ati sasa wamekuja kufungua mara ya tatu. Sisi watu wa Vihiga tunasema tunahitaji maendeleo ya kitaifa, national government projects ya ukweli. Sio mambo ya kuja kutudanganya, alafu wakati walienda bei ya unga bado iko juu.